nyingi kushinda wale wako na na Nairobi ambayo inatajwa ni yao, ndio gavana ni wao, lakini majority of MCAs ni Azimio. Kura nyingi za president za Nairobi zilikuwa ni Azimio. Hiyo mahesabu hizi ingiani. Kwa hivyo siwezi nikaamini tulishindwa, lakini sababu koti imetoa amri Kenya iendelee kulingana na vile koti iliona. Hiyo ndio rule of law na democracy. Lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kubishana. Hakuna mahali ingine tunaweza kwenda kubishana kiti ya urais. Lakini tunaweza peleka mahali pengine. Ndivyo tuelewe kama kweli koti yetu ilitupatia haki. Sasa sio mambo ya uchaguzi, mambo ya haki vile nilienda wakati ule mwingine. Na kwa vile koti ikasema ati tuko na hewa moto, hot air. Hot air baluni naweza nipeleka East Africa. I am actually considering whether to travel on a hot air balloon to the East African court just to discuss that judgment. Hii si maono ya Azimio. Now it's me as a Kenyan because also I'm entitled as an individual. So it's something I'm quite considering. But for now, because I have time, I'll take a break. And also because lazima tungoje, koti ilisema, baada ya siku 21, wataleta sababu zao za ile maono walitoa. Nangojea hizo sababu. Lakini hiyo ya uamuzi hatutakubaliana kamwe. Tutauheshimu lakini hatutakubaliana. Sababu tuko na sababu zetu. Wacha koti itoe sababu zake, nitoe zangu nipeleke kwingine.